Anyway, kabla sijataka kuzungumzia ambacho nataka kuongea, ngoja kwanza tutizame kwanza hii filamu fupi. Umeweza kuona filamu fupi hapo na umeweza kuona mazingira, kila kitu ambacho kimefanyika ni kitu ambacho hata wewe unaweza ukakishoot. Na ndio maana katika video hiyo ambayo umeiona tumeamua kufanya katika mazingira ambayo I know kuna wengine wanaweza wakalaumu, kuna wengine wanaweza wakatoa uchambuzi wao ambao wanaujua wao kwamba wangefanya vile, wangefanya zaidi ya pale. Anyway, lengo la video hii ni kuonyesha kwamba hata mtu ambaye ni amateur anaweza akashuti kitu kama hicho ambacho wengine wanaweza wakakikosoa wakakichukulia ni kama kitu ambacho mtu aliyefanya hafahamu, lakini lengo ni kukujengea uwezo wewe, kwa maana tungefanya kwa kutumia equipments kubwa, tungefanya katika location kubwa na character wakubwa, ingekutengenezea uoga wewe usiweze kujaribu ama kufanya. So katika video hii ni lengo kubwa la kusema kwamba tukuonyesha unawezaje kushuti short film ukiwa na zero budget, kwa maana yani wewe huna chochote isipokuwa tu una kamera basi, ama hauna hiyo unaweza ukaazima, kwa maana hata zenyewe nimeshoot hivi
kwa kutumia yani zero budget. So unawezaje kufanya vitu hivyo ukiwa on zero budget, ama una budget lakini unawish kufanya kitu kama hicho? So unapotaka kufanya filamu yoyote ama unataka kushoot kwenye vitu ambavyo tunaita filamu, lazima upitie stage kuu 3. Stage ya kwanza ni pre-production, stage ya pili production yenyewe, na stage ya 3 post-production. Sasa hivyo vitu vyote naomba kwa leo nizungumzie kwanza sehemu ya kwanza ambayo ni pre-production, kwa maana production, post-production na pre-production humo ndani kuna vikokolo vingi sana ambavyo itatuchukua muda mrefu sana kuweza kukava vyote. So tuanze kwanza na pre-production, ambapo tutatumia mfano wetu huu tuliofanya sisi, simple shoot short film on zero budget. Sawa, unavyoanza kwenye stage ya pre-production, hii ndo sehemu ambayo tunaweza tukasema ndo wazo kuu, kwa maana huwezi kufanya kitu chochote pasipo kuanza kuplani. Hata unapokuwa unajenga nyumba, unaanza na ramani, unaanza na vitu vile vya msingi kabla hujaanza kuweka tofali zako kujenga. So kwenye swala zima la production, kwenye kuzalisha filamu moja kwa moja, tunaanza na pre-production, ambapo kwenye pre-production cha kwanza kabisa ni idea. So idea kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ama story ama hadithi, kwa maana yes, una idea. So kwa sisi idea yetu, tulikutana tu washikaji, mimi na washikaji zangu, kama umeweza kuwaona kwenye title ya mwanzo pale, kuna mtu kama Shebida, kuna mtu kama Arnold Tibaijuka, kuna mtu kama Joel Kadaga, na kuna mtu kama David Maguruko. Hao ni washikaji tu, tumetoka zetu, tumefika home, tumekula, tumeshiba, then nini kinafuata? So tukasema tuje na idea. Kwa nini tusishoot kitu chochote lakini tusitumie muda mwingi, tusitumie budget yoyote? So hapo ndipo idea ilipokuja. Na idea yetu ni kwamba tukasema kwamba kwa muda huu, kwa sababu it's night, ni usiku, kwa nini tusishoot kitu ambacho ni kama horror? So pale ndipo tukaanza kubrainstorm, tukatengeneza idea. So lazima uwe na idea, kwa maana idea inaweza ikawa ni wazo, ama inaweza ikawa ni story ama hadithi ambayo tayari ishakamilika. Hiyo ndio kitu cha kwanza kwenye swala zima la pre-production. Ukitoka kwenye pre-production, inakuja stage nyingine inayofuata ambayo ni script. Sasa story kama story huwezi kuichukua ukaenda ukaishoot, kwa maana katika swala zima la kufilm huwezi kufilm kila kitu. Lazima ile story we break down, uitengenezee script. Kama story kuna sehemu imepooza, unajua kabisa mtu akiangalia hata kwa entertained, lazima uitengenezee mazingira, kuiwekea drama, kuiwekea masuala cinematic, kuhakikisha kwamba mtu anavutiwa kukaa mbele ya screen kuangalia hicho kitu. Kwa hiyo ndio lengo la script, kwamba story unaivunja vunja in a way katika hali ambayo unaweza ukashuti na kuongezea vionjo na ladha za cinematic ili kuweza kutizama. Kwa hiyo unakutoka hapo unakuja kuandika script ama layout ile script, na wengine huwa wanachora na storyboard. So sisi tulifanya script, lakini kwa sababu ilikuwa ni wazo dogo na ni fupi sana, script zetu tulikuwa tunaziandika tu kwenye smartphone. Mimi actually napenda kutumia kitu kinaitwa keep note, kwa nini naandika kwamba scene ya kwanza itakuwa hivi, scene ya pili itakuwa hivi, ya tatu itakuwa hivi. Na uzuri hii short film tulifanya hakukuwa na dialogue yoyote ya mtu kuongea. Kwa hiyo inakuwaga ni rahisi sana kwenye swala zima la kuichora ile script, kwa maana hakuna dialogue yoyote. Kwa hiyo ni swala tu la script kama kukuongoza kwamba itaanza short fulani, itafuata short fulani na kuendelea. Kwa hiyo nakukumbusha tena, cha kwanza ni idea ma story, cha pili inafuata ni script. So script inaanza kuwaleta watu wengine, kwa maana script ndio itakuambia kwamba utatumia character gani. Kwa hiyo stage inayofuata ni kuchagua character au waigizaji wako. So sisi kwa sababu ilikuwa ni horror, tukasema tutamchagua jamaa ambaye ni miongoni mwa washikaji, wasema japokuwa mwanzo ilikuwa ni vuta nikuvute, kila mtu akasema no, sitaki kuwepo kwenye kamera, wewe, kila mtu na sababu zake. Kwa hiyo kama yeye akakubali, bwana David akakubali kuwepo as a character. So tukamwelekeza, kwa sababu ni mtu ambaye hajui chochote kuhusu uigizaji. Kwa sababu ni short film ambayo
haina dialogue yoyote, haina matukio mengi, kwa ilikuwa rahisi kumuelekeza, japo take 1 take 2 zilikuwa nyingi sana kuhakikisha tunapata kitu perfect. Na hata ukiangalia mwishoni kuna baadhi ya vitu, kwa maana mtu ambaye ni professional actor angeweza kufanya zaidi ya huo alichofanya. So baada ya kuchagua character, stage inayofuata ni location. Sawa, ushakuwa na character, script yako inakwambia ama story yako inakwambia unataka location ya aina gani. So kwa sisi story yetu tulikuwa tunataka location ya nyumbani na kila kitu tumalize nyumbani. So kama story yetu unavyoweza kuona, jamaa anatoka safarini kwake, anaingia ndani, anafika ndani, ana pause kidogo, ana chat, lakini wakati anashuka kwenye gari anakuja kugundua kwamba nyumba ameikuta tofauti na alivyoiacha. Pale ndipo hamaki na mshangao unaanza kutokea. Kwa hiyo kwa story hiyo na jinsi unavyoona kwamba kila kitu kinaanzia mazingira ya nyumbani na yanaenda kuishia chumbani. Kwa hiyo location kwa ujumla ilikuwa ni nyumba. Kwa hiyo na wewe kama una story yako ama idea yako, swala zima la kuchagua location ni muhimu sana kutokana na story yako inavyotaka. Kama ni story nataka mshuti mapolini mwanzo mwisho, basi inabidi uchague poli zuri na ndani na story yako. So ikitoka swala zima location, inakuja issue ya props. Props ni vile vitu ambavyo character atavitumia ama vitaambatana na character katika kuhakikisha story yako inakuwa inasimuliwa katika njia iliyo sahihi na njia ambayo entertain. So kwetu sisi, kwa sababu lengo lilikuwa ni kutengeneza film with zero budget, props zetu zilikuwa ni unga. Hapa mtu akanyage au mtu mzima akanyage hivi, angalia kwenye kitu hata ni mkono tu. Unajua video ya noni yeye unapiga tu hivi basi, kama kwata sambaza tu, sio formality. So hata na hapa tu basi hii itajulikana, piga tu hivi mguu wa jini, mguu wa jini mtu hivi, unaona hivi, yani kama kapaka fulani kalikuwa ndani kama paka akiangalia hivi afu baadaye anaweka besauti yenye unyao. That is good. Props zilikuwa ni mito, TV, kama unavyoweza kuona hapo tulizichanganya ovyo, na kuna sehemu tulitaka kuonyesha kwamba kulikuwa na mtikisiko fulani, balbu imeanguka chini, tukatoa balbu tukaivunja chini, na hii balbu hatukutumia kiasi chochote katika kununua, kwa maana ilikuwa ni balbu ambayo ilishaungua, kwa hiyo ni kuivunja. Lakini pia tukamwaga tomato na pilipili kumix, tukamwaga na maji. Kwa hiyo zote ni props ambazo zilitumika kuhakikisha kwamba mtu amekuta nyumba chafu, kumezaga. Kwa hiyo kulikuwa na props nyingi kama nilivyokutajia. Kulikuwa na props ya unga, kulikuwa na pilipili, kulikuwa na tomato, kulikuwa na maua, kulikuwa na glass, kulikuwa kuna mito na TV. Vyote hivyo pamoja na michanga kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo mtu atakuwa anakuwa entertain vizuri. Kwa hiyo katika swala zima pre-production, vitu ni hivyo vitano ambavyo nimekuorodheshea hapo. So kwa leo nimezungumza vitu vya pre-production. Next time nitazungumzia swala zima production, vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Lakini tu kwa kukupa hinti, katika production lazima tuwe na vitu kama camera, lights. Kama pia utataka kutumia stabilizer za kamera utabidi uwe nazo, lakini pia kama utataka kutumia kifaa cha kunasia sauti lazima uwe na boom mics na kadhalika. So see you next time katika kipengele cha production. Lakini kabla hujaondoka katika video hii, hakikisha umesubscribe, lakini pia umeacha maoni yako katika sehemu ya comments, lakini bonyeza hiyo button ya likes ili video yetu iwe recommended kwa watu wengine. Asante sana na see you next time.